Ladies love married men. Is it Yes. real? Yes. Hiyo ni ukweli. Hiyo ukweli ni ukweli. Do ladies who are single They like love. married men? Yes, na sijui ni kwa nini. By the way, I don't know why. But I think lazima kuna But reasons. everyone likes someone who is responsible. Unapata hao vijana wenye wako single, they are not responsible. Kila mtu anataka mtu mwenye ako responsible. Hiyo ndio sababu Of course. unampenda mwanaume wenyewe, unataka kuvunja. I think sana sana huwa wanataka kuvunja ndoa ya huyu mtu mwenye But in inaendelea. most cases hao wanaume unapata wa kusema they are married. Maybe, Mtu anasema nilikuwa nimeoa, mimi ni divorcee, mimi nimeachana na mke wangu 2 years. So the moment ameanza kudate ndio anaanza kumwambia I'm sorry, I'm married. So you see. no, unajua aje? Tuseme like kwa ploti ploti kama mahali watu, unajua watu wengi in Nairobi they are living in residential areas, they rent their houses eh? In the same plot yenye wewe unaishi, yenye sisi tunaishi, maybe unaweza pata mtu pale, kuna mtu anaishi pale na ni single, a single lady, na anajua vizuri vizuri sana huyu jamaa ameoa, ako na watoto tano, ako na watoto wawili, ako na mtoto mmoja. My point is ameoa, lakini bado unampata pale. Sasa ule unataka kuniambia ajui, ajaambiwa. Why? But you know, By the way, ni kwa nini? ladies love people with experience. Unajua, Experience? a married man has a lot of experience. At least I'm Experience yani? experience mashida, I'm experience kukaa na bibi yake. So unaona, atamtolerate, atambembeleza, amwambie nyamaza. Nonsense. No, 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 nonsense. Hiyo nayo, by the way, hiyo ni makosa kubwa sana. And also, ladies like financial stable people. Wanawake wanapenda pesa. Hivyo ndivyo Eh, unasema. unasikia watu wakisema heri nikalilie Dubai kuliko Hiyo nini. nililia korogosho. Yes. So that's one. Mimi, I'm not supporting them. I'm giving the reasons why do ladies like married men. By the way, you ladies out there, wenye mko pale, wenye mko single, why do you love married men? Kwa nini mnataka kuvunja ndoa za wenyewe? Why? Mbona mnapenda But you wanaume know, wenye wameoa? in some extent, women like competition. Yes, they are aware that that guy is married, but they want to compete with his wife. Wanataka hata wewe akuwe Yes, hapo. they want to compete. They want to test the feeling. Yes, wanataka kumwonyesha pia mimi I can be good than your wife. Ah, I that's can be wrong. smarter than your wife. That's wrong. It's you now to decide. No, unajua shida ni nini? For some men unaweza kuwa na ile ugumu ya kusema no. But why? Ha, mtu amekuja anadodosa So dodosa. nyinyi mnaona ungumu wa kusema hapana, lakini sisi ndio hatuna. Unajua they seduce us. Wanna to Oh, seduce. how many have seduced you? For now, none. Kwani hauna Ulikuwa kakitu? unangojea nini? Ulikuwa unangojea nini? Ulikuwa unangojea ati ni hapo umeanguka mtihani. Wallahi huwa ina happen sana. Na utapata most likely ule mtu maybe anachekesha chekesha huu mzee, anaona huu ni mzee wa wenyewe, anamchekesha Na chekesha. kwa nini unakubali uchekesho kama wewe ni mzee wa wenyewe? Wewe hutakubali If you kuchekesha. You keep the know, we are boundary social beings. strong, We are social beings. so So, kuingiana na mtu ni rahisi. does it mean that women Wanafaa are not kukataa. social beings? They are. That's why wanakujia wanaume wenye wameoa. Awa wakuji wanaume wanawaendea. No. Oh, in short, wote wanaendeana basi. No, mostly unapatanga ule dem mwenye ako pale nje anataka kabisa. Hata tumesema tu wanataka kucompete. Yeah, they like Wengine pia competition. wanataka You kukuhurt. sasa, Wanataka kukuhurt. but Ana sasa, make sure kabisa you know amepata you are hiyo mali. married na kuna mwanamke ako pale chini ako heartbroken. Aliachana na bwanake ama aliacha. Alafu unapita hapo wewe na bibi yako wewe ndio umebeba mtoto. Si unaona sasa wewe ndio unaanza kuleta hiyo war. But anyway, sisemi eti watu wasipendane. Watu wabebe watoto, ni sawa. Lakini my point is ladies like competition. Yeah, they are competitors. Strong ones. Sana kwanza. Na wivu. Ingine ni wivu. Hata si competition. Wivu. Nataka hata mi nivunje nisikie hivyo. Asikie hivyo. Ingine pia maybe inaweza kuwa ni mtu mko na grunge, eh? Mtu mmoiko sana.
na anataka kulipisha, anataka kukufilisha vibaya. They want to make you feel bad. Hiyo pia ni reason kubwa sana yenye naweza fanya ladies ati we ni nani ukuwe na yeye ukiwa peke yako, we ndio nani, lazima ututambue ama ni aje ladies, what happens hapo? Ni science gani huwa iko hapo? Sababu huwa ina happen sana. Please my dear ones, please tupatie ni comment hapo, mtuambie why do ladies like married men? Yeah. What do they have that single men doesn't have? Ah, wanaume wenye wameoa, by the way, unapata mtu ako cool. What criteria do married men use to gain the single ladies? No. That single men cannot use. Wanaume wenye wameoa huwa wakati. Hawakati yangi. Wanakuja tu wanajileta. Sijui ni kwa nini. Okay. How do they jileta? Vile yao single hawezi wakajileta. Unajua ile mtu mwenye ako single hata hayuko compost. Hayuko. Wewe umezoea kukaa na bibi, unajua kumhandle. We know how to handle ladies. Unajua kama kuna shida hapa tunajua kutatua. So I think wanapenda, wanataka ku unajua saa ile tunatembea tukiwa pamoja, wanaangalia mtu anaangalia anaona hii nao wako sawa. Kwa hivyo hata yeye anataka kufeel akiwa sawa for some minutes. Yeah. So I think hapo ndio mahali huwa wanaangukia sana. Unajua wanaume ukiangalia hata huku nje wale watu wenye wako na familia wanaume. Hata mtu akitembea hivi unaona ule mtu wako so composed, anajiamini. Ni mwanaume anajiamini. Sisemi ati single men they don't jiamini. Wanajiamini pia, lakini ule mtu mwenye ameoa. Hey, nakwambia unakaa gentleman, unakaa ni kama wewe ndio mwenye Kenya. Okay guys. That was our topic, and please naomba mtu achie comment hapo tujue ni kwa nini married men gains single ladies. And why does single ladies like married men? Na by the way inakuanga it's a general topic. Nikuulize, na do single men like married women? That will be the topic for the next time. Uwe ina happen. Hiyo ndio. Kaini wacha tuache hiyo mfikirie kwa sasa. Hiyo ndio tutakuwa nayo ya kesho. Yes, mimi sijui. Maybe lakini hapana. Wasichana hao huku wa Twitter, wa Instagram hao. I'll do more research about it, then we'll discuss about it next time. Thank you guys. Thank you for being here. Msubscribe. Msikose kusubscribe. Please. Na make the notification bell on. Tukiweka ka video mko hapo mmetu support. So thank you guys.